Asante sana mheshimiwa rais kwa kupokea gwaride hili linapopita kwa heshima mbele yako chini ya uelekezi bora wa parade commander senior superintendent of police bwana Vincent Rotich. Nyuma yake kwa madaha si mwingine bali ni naibu wake superintendent of police bwana Abraham Kimbai. Vile vile nyuma yake ni parade RSM bwana Jekonia Ajuoga. Kundi la kwanza likiwa limekata kichwa kulia kwa kuonyesha ama kwa kuashiria heshima mheshimiwa rais liko chini ya mikono bora ya Chief Inspector Daniel Chacha. Platoon Sergeant akiwa ni Senior Sergeant Mohamed Alake. Karibu tena sana mheshimiwa rais uweze kuburudika na gwaride hili la kipekee, gwaride la kufuzu kwa 58 kwa maafisa hawa ambao wameweza kutamatisha masomo yao ya takriban miezi 9. Mheshimiwa rais viko chini ya platoon commanders ambao pia ni wasimamizi wa vitivo tofauti tofauti katika kikosi hiki wakielekezwa kwa umaridadi. Ni ishara ya namna watakavyosimamiwa kule mashinani watakapokuwa wakipokeza huduma ya usalama wakiwa chini ya waelekezi na wasimamizi wao. Vile vile kuna platoon sergeants ambao wanasaidia platoon commanders katika masuala hayo. Kila hatua katika gwaride letu mheshimiwa rais ina maana yake. Kwa sasa wako katika mwendo wa kinyonga, mwendo ambao unaashiria namna wakati tukio linapotokea huwa tunachukua hatua ya utaratibu ili kuhakikisha tunapata jawabu lote la kila swala kabla ya kuchukua hatua inayofaa kupeana suluhu. Bila kumsahau kwa Alex Mtuku na vilevile kwa Kofi